أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا ابن رسول الله ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم فيا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سادتي fanafuza wllahi fauzan adhima asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ndugu waumini ni siku nyingine katika siku za muharam ambapo tuna mazungumzo kuhusiana na siku hizi na kuhusiana na watukufu wa siku hizi hasa mazungumzo yetu yanarudi katika kujibu baadhi ya maswali ambayo huenda yakawa yanawasumbua waumini au huenda ikawa kuna watu ambao wameuliza na ikawa jawabu hawakupata ipasavyo sasa katika mazungumzo tunajaribu kuyajibu kwa mukhtasari mambo haya ambayo yanahitaji kueleweka na kufahamu ili kuondoa e, giza au tatizo katika kuelewa historia hii tukufu ambayo ilitokea katika siku hizi za muharam mazungumzo siku ya leo huwa yanaduru kuhusiana kumhusu muslim ibn aqil katika sehemu nyingi ambaye anayezungumzwa katika vikao vingi vya siku ya leo huwa ni muslim ibn aqil hiyo ndiyo ada ambayo ipo na katika mazungumzo kuna swali ambalo laweza likatokea bali ni swali ambalo lipo kwamba muslim bni aqil ambaye aliteuliwa na imam husein alaihi salam alitoka kutoka mpaka, mpaka, pamoja na imam husein au kutoka madina kuto, akiwa na imam husein alafu kutoka maka akawa ametumwa akawa yeye ni safiri ni balozi wa imamu kwenda kwa watu wa kufa baada ya kuwa wametuma barua nyingi kwa imamu huseni maelfu ya barua ili kumwomba aje awe ata nini atakumbana na yazidi na waweze kurudisha uongozi na ukhalifa wa kiislamu katika njia iliyo sawa sasa yeye alitumwa aende akawe atachunguza na kurudisha habari kwa imamu huseni ili aweze kuwa ataweza kuchukua uamuzi ya kwamba barua hizi walizotuma zilikuwa ni sahihi na walikuwa tayari kumbai au la basi alipoenda na baada ya kuwa amepata ba, baia kutoka kwa waumini wa kitu ambacho kilikuwa katika muda ule ambao aliokuwa pale kuna mahala ambapo panahitaji kujibiwa katika maswali ni kwamba huyu ambaye aliyekuwa hani ibni urwa alikuwa amempokea yeye kama mgeni wake na alikuwa anaketi anaishi kwake lakini katika siku zilizotangulia huyu hani bni urwa walikuwa na uhusiano na ubaidullah ibni ziyad huyu ubaidullah ibni ziyad alikuwa ametumwa na yazidi na alikuja akachukua utawala wa alkufa na wakawa waumini wametishwa na amekuja ametawala na amewadhoofisha waumini sasa huyu ambaye ni hani ibn urwa walikuwa wakijuana na walikuwa na urafiki wa siku za nyuma lakini aimaanishi urafiki wao walikuwa ni, ni katika mfumo mmoja huyu alikuwa ni katika wafuasi wa wab na alikuwa katika njia iliyo sawa na huyu mwingine alikuwa upande wa ya. na huyu mwingine ambaye alikuwa pia ni rafiki yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwakirimu viongozi alikuwa akiitwa sharik huyu sharik au kwa tamko shureik yeye alikuwa ani alipokuwa mgonjwa huyo ali, aubaidullah alikuja kumtembelea nyumbani kwake alafu kisha alipopona baada ya muda tu wiki moja kupita ikawa shureik amepatwa na ugonjwa amepata ku, kuwa mgonjwa ubaidullah ibn ziadi akasema ya kwamba pia anakuja kumtembelea kwenye nyumba ya Ubaidullah ya hani ibn urwa sasa swali ni kwamba yeye alipojua walipojua ya kwamba huyu ubaidullah ambaye amekuja kiongozi dhalimu muovu kabisa alijulikana kwa uovu wake alikuwa yeye ndiye anatekeleza matakwa ya yazid na anawaamrisha na kuwadhohofisha watu ili waweze kuwa ni watiifu kwa mua, yazid basi swali ni kwamba walitaka kumuua wakapanga wakasema ya kwamba ni fursa nzuri maadamu huyo amekuja tumfanyie njama ya kumuua yani assassination, wasemavyo kwa kiingereza yaani njama za mauaji bila yeye kutambua basi ikawa nini alipokuja nyumbani walipanga alama ya kwamba atakapokuwa pale shureik atakapokuwa anajua sasa fursa ni nzuri huyu muslim muslibn aqil akiwa nyuma ya pazia atapata alama na atatoka kwa upanga na kummaliza huyu mwovu sasa lakini ilipofika mahala akawa anamuita na kumjulisha hata niletee maji hayo akimaanisha yani ya, ya kwamba basi sasa njoo utekeleze ahadi yetu lakini yule hakutoka mara kadhaa alifanya vile lakini hakutoka mpaka ikafikia huyu akaondoka ubaidullah Ziyad sasa kwa nini hakufanya vile na hali ya kuwa hii ndio ilikuwa ni fursa nzuri ya kumsaidia imam huseini aweze kuja bila kuwa na kizuizi pale alkufa na aweze kupata wafuasi bila kuwa na mtu ambaye anamtatiza sababu ni nini kuonyesha ya kwamba basi yeye alikuwa hana ujuzi wa uongozi hana ujuzi wa kisiasa ili kuweza kumfanyia imamu wake na kiongozi wake njama ambazo zitamsaidia kufikia juu jawabu jawabu ni kwamba jambo hili hata kama imamu ana lengo nzuri na ya kwa kwamba yeye anataka kulete uadilifu na kuisimamisha dini ya mwenyezi mungu iliyo sawa kabisa kwa njia sahihi kama mtume alivyoilete sasa inajuzu kweli kutumia njia zisizofaa kuna kaanuni ambayo ipo au kuna kauli ambayo wengine hutumia wanasema alghaya tubariru lwasila yani, na wanasema wa kwa kiingereza yani justifies means yani kwamba njia ya kufikia sio muhimu la muhimu ni lengo ulilokuwa nalo yani kwa mfano sasa wewe unataka kwenda hija waweza ukakusanya hata pesa kwa njia za kuiba kwa njia za haramu kwa sababu lengo lako ni tukufu unataka kufika hija hija ni kitendo kizuri au unataka kuwasaidia maskini kujenga nyumba za mayatima ukiiba pesa ukipata pesa kwa njia za pombe kuuza pombe kufanya uovu ukapata hiyo hamna tatizo kwa hivyo lengo ndilo muhimu linasahilisha na linahalalisha njia zote je uislamu unakubaliana na jambo hili uislamu haukubaliani na jambo hili na ndio sababu utakuta yeye yeye katika nini na ndio sababu akasema katika kujibu kwake abulfadli l abbas anas, asamahani yeye ambaye ni muslim ibn aqil akasema ya kwamba alimanu fatk yani kwamba imani ni kizuizi cha kufanya nini njama inamfunga mtu mumini hawezi kufanya njama za uwaji khiana ya kumuua mtu itakuwa haifai katika uislamu na ndio sababu hayakufanya kitendo kile yeye alijua ya kwamba imamu wake anataka nini na malengo na ndio sababu imamu akamchagua yeye kwa sababu alikuwa akijua si kwamba anajua malengo tu ya imamu ambayo yuko nayo bali anajua njia zinazostahiki kufikia lengo sisi waislamu pia tusifanye mambo ambayo tu, yatatufanyia yani yatakuwa ni ya haramu kwa kudai ya kwamba lengo ndilo ambalo ni muhimu jambo hili alifai katika uislamu sasa tunakuta kwa hivyo jawabu ni kwamba kwa nini hakumuua yule kwa sababu ya kwamba qaidul qaidulfat kwa sababu ya kuwa aya hakubaliani na jambo hili ya kwamba hata kama lengo ni tukufu kwa hivyo waweza kutumia njia yoyote haifai imani inamfunga mtu na mtu ikiwa hatatumia njia hizi za kuchunga basi natija yake hata kama atafikia laukama imamuhuseni angefikia utawala lakini ni sawa na kupanda mti katika ardhi isiyokuwa safi isiyokuwa na nini na mchanga ambao unaofaa natija itakuwa ni mbaya kwa hivyo si kwamba tu uislamu hautaki tu lengo tufikie lengo unataka pia natuangalie njia zile ambazo tunazotaka tunazotakikana kuzifikia kwa hivyo hiyo ndio jawabu yake na jawabu ya pili nyingine ambayo ipo ni kwamba hani ibn ura pia alikataa akasema kwamba singependa huyu mtu auawe kwenye nyumba yangu kwa sababu watu wataniona mimi kama kiongozi wa kabila langu na pamoja na kabila letu ya kwamba sisi kazi yetu ni kufanya nini RTI, yani assassination wa mauwaji ya watu ambayo haifai na ndiyo sababu akawa ameacha na akatumia njia zile ambazo ni za kikawaida ambazo Mungu anaziruhusu tumefikia kwenye kikomoni cha mazungumzo yetu na tunamalizia kwa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu